Yeah, hello guys. Sasa hapo nataka tuweke tile. Naona tumeichonga na weather tukibeba vibaya inaweza vunjika. Naona tumetoa hapo ka kitu ka yu. So unaishikilia vizuri, unaisack na hiyo vibrator inashikilia. Jamaa anashikilia na the other side vizuri, mnainua hii kitu. Pole pole tu, usikuwe na haraka. Ukikuwa na haraka hii kitu itavunjika pale ambapo umekata. Akainua pole pole namna hiyo. Na make sure kanaingia pole pole. Mkimes tu kidogo hapa nyama ameshikilia na mkono hapo. Panaweza achana, unaona? Hii ni ile inaitwa professional work. Unaona penye tumekata ndio kanaingia hivyo. Na kama ingia unacheki. Ikishaingia hivyo, sasa kazi yako ni ku make sure una vibrate. Acha nionyeshe sasa. Hii mambo ya fundi kugonga na nyundo tutaki. Hao tutafukuza kazi. Unaona vibrator? Eh, kazi ya vibrator sasa ndio hiyo sasa. Check your design. Sasa hii kitu na vibrate namna hiyo. Na vibrate. Make sure inashika poa so that hiyo moto umekelea kwa tile na stick kwa wall vizuri firm. Alafu pia ku make sure ina flash, unaona? Na tile zingine na kuchukua level poa. So kwa kazi safi kama hizi mtupe sisi kazi. Sisi Dan Landscapers tukuchapia kazi mzuri ya tile. Hata kuangusha hata kidogo. Tukuchapia kazi safi. Yeah. Yendo vibrator yenyewe imestika hapo. Maana kitu tile imeingia vile inafaa. Imeingia fresh kabisa. Naika leveler zako na zikaza fresh hivyo. Zibakie pale. So make sure hii vitu naisunda, alafu unaangalia vile level kama imeingia. Hii ishaingia. Shakagua hivyo unajua iko sawa basi. Kazi yako iko fresh. Mtupe kazi tuwafanyie kazi nzuri. Na tutaangusha. Please subscribe kwa social media zetu zote, Facebook na pia